An interdenominational church service in remembrance of 21 pupils who lost their lives at the hillside Endarasha Academy inferno on Thursday night in Nyeri is currently underway. Just outside the school, in an event attended by hundreds of parents and locals, Health Cabinet Secretary Deborah Mlongo is leading the government delegation present, an event also attended by a host of political leaders. Baba yetu ya wako uwe katika hospitali zote katika chama unayoyapenda Mungu hauna tuna uzuri katika roho yetu si changamoto ambazo tunapitia tunakushukuru Dr. William Samoei Ruto anayeko hapa tunakumbuka kwamba wewe Mungu unafanya tunaomba makumbuka Mungu tunakumbuka wale ambao yako Mungu kama farisi tunakumbuka wakati mwingine tunaweza takosa maneno ya kufanya anajitokelezea tunaomba akumbuke Mungu akaweze wewe halipitia katika njia ya kifo na Mungu wamekuwa katika tunaomba Mungu tuko na moderator na tumaini atakuwa amefarisika tunajiachilia mikononi mwako Mungu tukiomba ya kwamba Bwana baba yetu uliye mbinguni inua mioyo yetu ziwe ni kuelekeza na hata kufaulizi na inakuwa Kenny West Presbytery members I'm saved Christ is Lord in my heart